عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا فهو خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون والصلاة والسلام على من بعثه ربه بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المسلمون الأفاضل، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutuwezesha leo kuifungua au kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan na ibada ya siyam, ibada ambayo Mola mtukufu Azza wa Jalla ameifaradhisha kwa wale waliotangulia kabla yetu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema mwanachuoni mufassir Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha faradhi ya kufunga siyam tangu enzi za Nuh alayhi salam. Watu walikuwa wakifunga 3 ayami min kulli shahr. Watu walikuwa wakifunga siku 3 katika kila mwezi. Waislamu wanafunga mwezi huu mtukufu Ramadhan siku 3 katika kila mwezi. Ikaendelea namna hiyo mpaka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akateremshiwa aya tukufu: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni neema kubwa ayuha almuslimun, baada neemati aliman, ni neema hii kubwa ambayo anapaswa Mola Azza wa Jalla kushukuriwa nayo. Hii neema kwamba leo asbahna saimin wa asbahna fi hadha almasjid albayt alkarim min buyuti Allah Azza wa Jalla. Tuko katika neema hii ya iman na neema hii ya siyam, fursa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa katika maisha yetu, fursa ambayo wenzetu waliofariki kabla ya kupata mwezi huu hawakuwa ni wenye kuipata fursa hiyo. Ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa ghufran, mwezi huu ambao ni mwezi wa rahmat, mwezi huu ambao ni mwezi wa barakat, mwezi wa nuzul arrahma min Allah Azza wa Jalla fi kulli layla, mwezi wa itq min an-niran, mwezi wa watu kuingizwa peponi, yote yanapatikaniwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ambao tunao wenzetu katika ndugu zetu, baba zetu na wazazi na marafiki na majirani ambao tulikuwa nao katika miezi iliyopita, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua akawapeleka mbele ya haki. Hivyo basi
fursa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado akakuachia katika maisha yako, akakupa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani iliyo na hayo mambo makubwa yaliyoko ndani yake, ghufran warahma walbaraka walitq min an-niran wa nafahatur rahman, zote zinapatikaniwa katika mwezi huu. Halafu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwekea ndani ya mwezi huu mtukufu laila hiya khairun min alf shahr. Zote hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila ukipumua, ayuha al-akh al-muslim al-karim, kila unapopumua sema walillahi alhamdu wal minna. Kila unapopumua mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha kwamba umefika mpaka katika dakika hii ndani ya mwezi huu. Umuombe Mwenyezi Mungu au kuwezeshe azza wa jalla uumalize na ukamilishe kwa imani, kwa sababu hujui, huenda ukaondoka katikati ya mwezi au mwanzo wa mwezi au mwisho wa mwezi, Allahu a'lam. Kama ambavyo wale waliopita walikuwa hawana habari kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wa 1435 hawataupata katika maisha yao. Walikuwa wamepanga pengine Lailatul Qadr inayokuja sitoikosa, mwezi wa Ramadhani unaokuja nitafanya bidii. Kwa hivyo hii fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingine amekupa, fursa kubwa katika maisha yako. Utaitekeleza namna gani na utautumia vipi mwezi huu ambao wengi katika watu miaka na miezi na masiku ya nyuma walipita hawakuweza kufikia mwezi huu? Kaa ufikirie hiyo fadhila, kaa uifikirie hii neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mimi amenichagua nikafika mpaka siku ya leo ya mwezi huu wa Ramadhani. Na Mola Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe utimize mwezi huu. Ni yapi ambayo utayakadimisha na utayatanguliza mbele ya Mola mtukufu Azza wa Jalla? Mambo gani ambayo umeyapanga katika maisha yako, hususan fi hadha ash-shahr al-karim? Kwa sababu usipoweza kujibu swala hili, mbeleni kutakuwa ni majuto. Mauti yakishashuka, hata idha jaa ahadahumul maut, mauti yanapomshukia mmoja wao, qal, anamwambia Mola wake rabbi irji'un, ewe Mola nirejeshe. Kwa nini wataka kurudi? La'alli a'malu salihan fi ma tarakt, nipe fursa, nipe chance, nipe opportunity nyingine nirudi ulimwenguni nende nikafanye mambo mema. Maneno hayo yanazungumzwa na mtu ambaye wakata roho, kama ambavyo sote sisi tutakata roho. Tamko la kisheria ni sakaratul maut, ni haki itakayomshukia kila mwanadamu, tangu huyu anayezungumza mpaka nyinyi mnaonisikiliza mpaka wengine wote walioko katika ulimwengu huu. Hiyo ni haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga. Tofauti ni kwamba hatujui ni lini. Ndio maana wanazuoni wanasema tikiti ya mauti kila mmoja anayo katika mfuko wake. Tabu ni kwamba haijawekwa tarehe ya kusafiri, lakini unayo, watembea nayo kila siku, waamka wenda kazini walala, lakini tadhkiratul maut ma'ak fi jaybik fi kulli yawm wa fi kulli layla wa fi kulli hin, unatembea nayo, haijawekwa tu tarehe ya kuondoka, lakini unayo. Kaa ukijua kwamba unayo na kwenda nayo. Sasa idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, sakaratul maut ashayona, malaikatur rahman, malaikatul maut wako mbele yake na waona, wamekuja kuchukua roho yake. Saa zimekwisha, siku ya kuishi katika ulimwengu huu imefika mwisho, wakati wa kuondoka umefika. Mwenyezi Mungu amekupa chance, amekupa fursa, amekupa wasaa, amekupa neema ya maisha na imani. Umefanya nini? Sasa kama hukuitumia, anashuka hapo anakuambia wakati umekwisha. Wakati huo wale ambao hawakutanguliza kitu wanakwenda zero mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo wanapomwambia Mola wao Azza wa Jalla rabbi irji'un, nipe fursa nyingine nirudi, angalau dakika 5, angalau nusu saa, angalau jisaji moja nirudi katika ulimwengu. Ufanyeje? La'alli a'malu salihan,
angaa sasa nende nikafanye mambo mema, sasa nende nikaswali, kwa si swali, hebu nipe fursa sasa nende nikaswali. Watu walikuwa wakiswali Allahu akbar, hayya ala salah, watu waenda msikitini, mimi nakaa barazani maskani, watu wanamwomba Mwenyezi Mungu, watu wanafunga, mimi nashughulika na mambo yangu, hebu nipe fursa nende nikamfanye mambo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa maneno makali, majibu ya maneno haya ambayo yanatolewa na huyu aliyeko katika sakaratul maut. Kalla, sivyo hivyo anavyodhania, haitowezekana hayo anayoyataraji, haitowezekana kuweko hayo anayoyaomba kuweko. Innaha kalima, hayo ni maneno, ni lafdhi, ni matamshi, huwa qailuha, anayazungumza kujifurahisha peke yake, anayazungumza kwa nia na malengo ya kuyazungumza, lakini hayatomfaa wala hayatomnufaisha kwa kitu chochote. Hayo maneno la'alli a'malu salihan fima tarakt, hayawezi kumfaa. Kwa nini hayawezi kumfaa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha jaa ahaduhumul maut fi al-aya la yastakhiruna anhu sa'a wala yastaqdimun. Saa yako ikishafika, dakika yako ikishafika na sekunde, haipelekwi mbele sekunde moja wala hairegeshwi nyuma. Ikiandikwa roho yako itaondolewa saa 12 juu ya alama, basi saa 12 haitopita sekunde wala haitopunguzwa sekunde moja. La yastakhiruna anhu sa'a wala yastaqdimun. Ajal ishapigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishaweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjibu kumwambia wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wewe zungumza maneno utakayokuyazungumza, omba maneno utakayotaka kuomba wakati huo, lakini Mwenyezi Mungu anasema min waraihim, nyuma yao kuna barzakh ila yawmi yub'athun. Mwenyezi Mungu anakuweka katika kizuizi mpaka siku utakapofufuliwa. Ni muda gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allahu a'lam, ndiye anayejua. Takaa miaka 1000, 10,000, milioni 1 mpaka siku ya kufufuliwa wanadamu yaum al-qiyama, ndipo utoke katika kaburi, usimame uende ukatafute hisabu yako. Kwa hivyo hii ni fursa ayuha almuslimun, hii kwamba Ramadhani inaingia na nyingine inatoka, nyingine inaingia, nyingine inatoka, sio abath wala michezo. Imepangiliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga, na ni fursa, ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitoa. Kama ambavyo leo wafanyabiashara wana ofa zao katika mauzo na katika bidhaa zao wanazoziuza, zina siku fulani wanasema leo tuko katika sale na leo tuko katika promotion, leo tunatoa ofa. Hii ndio ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa ni mtu wa kulala, ni mtu wa uvivu, ni mtu ambaye huna taa, huko katika ibada, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa taghayyur na mwezi wa taqarrub ila Allah azza wa jalla, na mwezi wa alhasad, kuvuna mavuno ya khair. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akasema yule atakayepitwa na mazuri yaliyoko katika mwezi huu ni miongoni mwa wale walioangamia. Raghima anfu rajul dakhala alayhi Ramadan thumma insalakha falam yughfar lahu, ameangamia tena ameangamia na amekula hasara yule ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha ukatoka. Usiwe mwezi huu ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Ni challenge, iwekee nafsi yako, iambie nafsi yako ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, min yawmihi al-awwal ila akhiri ayami, hakikisha kwamba mimi mwezi huu hauniponyoki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shanisamehe madhambi yangu. Weka azima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, weka hiyo nia kubwa, mwekee Mola Azza wa Jalla hiyo azima kwamba hizi siku 29 au siku 28 au 30 haziondoki katika maisha yako isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilikuwa ameandika jina lako min ahli an-nar, aliondoe min ahli an-nar, aliweke min ahli janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wao.
challenge iweke ndani ya maisha yako kuanzia siku ya leo. Kama ilikuwa Ramadhani zilizopita ni Ramadhani za upuzi na michezo na abath, basi Ramadhani hii iwe ni Ramadhani ya mabadiliko. Pamoja na hivi vizuizi vyote mnavyoviona, pamoja na hizi mushattitat zote mnazoziona zinaitwa distractors, zinazomuondoa mwanadamu Muislamu katika ibadat. Pamoja na hizo zote zilizoko hapa, kaza moyo wako, jifunge kamba, jipige mafundo, simama imara na madhbut na thabat na istiqama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu, pamoja na vizuizi vyote unavyoviona. Na leo miongoni mwa vizuizi tunavyozungumza ni vizuizi vya World Cup, kombe la ulimwengu mzima, ambalo ni moja katika mitihani ulioingia katika ulimwengu wa Kiislamu leo. Kwa hivyo mtihani huo kufika katika mwezi wa Ramadhani unakuwa ni mtihani marudufu, unakuwa ni mtihani mzito zaidi kuliko masiku mengine, kwa sababu yasuddu an-nas an sabilillah, yasuddu an-nas an tilawati al-Qur'an, yasuddu an-nas an dhikri Allah azza wa jalla, yasuddu an-nas an hilaqi al-khair, an hilaqi al-ilm wa an durusi al-khair. Inawazuia watu na mambo mengi katika maisha yao. Inatosha pekee yake kwamba inamzuia Muislamu na kutosali, inatosha kwamba inamzuia Muislamu na kutoisoma Qur'an na kuleta dhikri na adhkar kumtaja Mwenyezi Mungu azza wa jalla, khususan fi hadha ash-shahr al-karim alladhi samahu Allah azza wa jalla shahru al-Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ayuha al-muslim al-karim, hii ni azima ambayo tutafaa sote tumwekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azima ambayo si rahisi kuitekeleza, lakini iwekee nafsi yako, jahid nafsak, pigana pamoja na nafsi yako dhidda shahawat wa dhidda hadhihi almushattitat, ili usimame imara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ma'a thabat ma'a al-ikhlas ila akhiri ayami Ramadhan. Na kokoteza kusema ila akhiri ayami Ramadhan, simama imara mpaka dakika ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu katika masikitiko makubwa ndani ya Ramadhani nyingi zinazowaingilia Waislamu ni kwamba wanaifahamu Ramadhan kimakosa. Vipi kimakosa? Graph yao inakwenda opposite. Waislamu yatakikana graph ya amalul khair wa amalul bir wa salah katika mwezi wa Ramadhan, graph yatakikana iende juu, graph yatakikana ipande juu. Hata kama utaanza taratibu, kisha hamasa inaongezeka, hamasa inaongezeka, kila masiku yakiingia na hamasa yako inaongezeka na amal alkhair inaongezeka. Lakini almushahad ilivyo leo ni kinyume cha hivyo. Graph zetu zinaanza juu kwanza fi awwal yawm min Ramadhan. Tazama misikiti kaifa mumtalia, zimejaa. Salatu tarawih ma sha Allah, qira'atu alquran ma sha Allah, durus ma sha Allah wa tabarakallah. Kisha graph inashuka chini namna hii, masiku kila yakisongea na graph inaanguka mpaka zikifika siku za mwisho. Huo ni mtu msikitini, watu wote wamekimbia. Wako wapi walikuwa wakiswali tarawih? Washachoka. Wako wapi walikuwa wakisoma Qur'ani? Washahitimu, wankimbia wakwenda zao. Sasa hali tunapokosea ni kwamba kila masiku yanaposongea Ramadhani, mwisho wake ndio bora kuliko mwanzo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia khitamuhu misk, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Sisi tumeibadilisha, tumeifanya awaluhu misk. Kuanzia jana kama ungezunguka katika misikiti ya Mombasa, roho yako ingeona raha kabisa, walillahi alhamd. Misikiti imejaa pomoni, imejaa kabisa, watu wamesimama khashi'in, khadi'in, qanitin lillahi azza wa jalla, walillahi alhamd. Neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Challenge iliyoko na azima iliyoko ni kwamba vipi inaweza kuendelea ila nihayati Ramadhan.
kwa sababu mwisho wa Ramadhani hiyo ndio inayotakiwa zaidi. Al-qiyam wa qira'atu al-Qur'an wa kathratu al-adhkar wa kathratu al-istighfar wa kathratu al-awb ila Allah azza wa jalla ndio inayotakikaniwa zaidi kwa Muislamu kuliko mwanzo wa Ramadhani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaiacha Lailatul Qadr fi akhiri ayami Ramadhan, fi akhiri layali Ramadhan, fi layali al-witr min Ramadhan, fi 9 khalaw au 7 khalaw au 5 khalaw au 3 khalawna min shahri Ramadhan. Kwa hivyo tubadilishe huu ufahamu ayuha almuslimun. Inahitaji mujahada, inahitajia azima, inahitajia nia khalisa, inahitajia kusimama imara na thabat mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min awwali layla ila akhiri layla, min awwali ayami Ramadhan ila akhiri ayami Ramadhan. Ifanye mwanzo wa Ramadhani sawa sawa na mwisho wa Ramadhani. Kitu gani kinakuzuia? Ikiwa leo na jana na juzi umejizuia na kutoangalia World Cup na mpira wa ulimwengu, watu 22 wako katika uwanja wanakimbizana wote, watu wazima na akili zao wanakimbizana na kidude ambacho kimetiwa upepo ndani yake. 22 watu wote wazima na akili zao, baba mzima na watoto wake anaukimbiza ule mpira. Waislamu wakatekwa akili zao, wakaingia hapo ndani nao vile vile. Leo si wakati wa kuzungumza nini hukumu ya kuangalia mpira, si wakati wake. Lakini almuhim ayuha almuslimun ni tuzingatie na sote tukubaliane ya kwamba si wakati wake leo kuangalia hiyo mipira na kuangalia mambo ya upuzi na kuingia katika mambo ambayo hayana manufaa wala matarajio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifungua darsa ya leo ambayo kwa hakika ndio darsa ya kwanza bimashiati Allah Ta'ala ndani ya Masjid Al-Azhar fi hadha shahr al-karim al-fadil, katika mwaka huu wa Hijria 1435, tuna wakumbusha Waislamu sote tulioko hapa ya kwamba bimashiati Allah Ta'ala darsa zetu zitakuwa katika msikiti huu katika hayo masiku ambayo tayari mmetangaziwa katika zile karatasi zimewekwa hapa msikitini, nikiwakumbusha ni siku ya leo Jumapili na siku ya Alhamis na siku ya Jumamosi katika kila wiki. Tutakuwa na darsa au durus usbu'iyya mustamirra fi hadha almasjid bimashiati Allah Ta'ala. Anwani ambayo tutaendelea nayo katika msikiti huu ni ile anwani ambayo tulianza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wa mwaka uliopita, tafsir ya surat Qaf bimashiati Allah Ta'ala, ambayo Mungu akitujalia kitupa uwezo na siha na uhai bimashiati Allah, tutakuja kuianza kuanzia darsa itakayokuja. Tutafungua inshallah rasmi tafsiri hiyo, kuiendeleza surat Qaf kuanzia pale tulipoiacha mwisho wa Ramadhani iliyopita. Darsa nyingine tutakuwa nayo vile vile katika Masjid Luta ambayo inajulikana ni Masjid Pakistan iliyoko Pakistan, na itakuwa ni kila siku ya Jumanne ya kila wiki kuanzia Jumanne hii itakayokuja bimashiati Allah. Na anwani ya darsa hiyo katika msikiti huo ni fiqh zaka, fiqh ya zaka, anwani ambayo tuliwaahidi Waislamu kwa muda mrefu uliopita kwamba tutaizungumzia kwa kirefu. Hivyo tumeonelea kwamba ni fursa nzuri katika darsa hizi zinazokuja kila siku ya Jumanne tuzungumzie fiqh az-zakah. Tumezungumza zakatul fitr mwezi uliopita katika Masjid Ibrahim, na Mungu akitujalia vile vile katika mwezi huu tutakumbusha masala machache yanayofungamana na zakatul fitr, lakini masala mengi yamefungamana na zakatul mal ambayo wengi katika Waislamu kwa hakika ima hawayajui masala haya au wale wanaoyajua hawayajui kikamilifu. Ndio maana ukaona kuna nuksani kubwa katika mlango huu wa zakatul fitr. Wala msije mkaona tunayaweka masala haya katika mwezi huu wa Ramadhani ili tupate kuwalenga wale wenye senti.
ili wapate kutoa. Sio lengo letu hilo. Lengo ni kuwatanabahisha Waislamu na kuwaelimisha mlango huu mkubwa wa fiqh zakat, ambayo Waislamu wengi kwa hakika hawana elimu nayo, na wale wanaojua kama nilivyowaambia wanajua masala machache peke yake katika masala hayo. Ndio maana kuna umuhimu wa kuyakariri na kuyaelimisha masala haya. Kwa hivyo siku ya Jumanne hii itakayokuja na kuendelea bi mashiatillah, tutakuwa na darasa ya hiyo fiqh zakat hapo Masjid Luta. Kwa hivyo wale walio na raghba kubwa ya kujua masala haya ya zakat, na sote tuwe na raghba, kwa sababu ni rukn min arkani alislam. Si masala haya kama wanavyodhania baadhi ya Waislamu, mlango wa zakat ni mlango unaowahusu matajiri peke yake, wale walio na senti. Hasha wa kalla, ni mlango ambao Muislamu atakiwa aujue katika maisha yake kaifa la, na ni nguzo moja katika nguzo tano ambao Uislamu wako umesimama juu yake. Haukamiliki Uislamu wa Muislamu mpaka ajue zote katika hizi nguzo tano, na moja wapo ni zakah. Kwa hivyo tutafafanua masala hayo huko bi mashiatillah ta'ala. Wale walio na masali kuhusu zakah, na zaka kama wanavyofahamu Waislamu wengi ni zakah ya senti peke yake, lakini zakah sio ya senti peke yake kama wanavyofahamu baadhi ya Waislamu. Sio zakah ya cash au mali. Zakah ni zaidi ya naqdain. Kuna zakah leo Waislamu wengi hawajui zaka ya biashara. Waislamu wana biashara zao wengi, lakini hana habari kwamba ile biashara anayoifanya inayo zakah ndani yake. Inafanywa vipi? Hajui, na pengine hakuwahi kuuliza miaka yote iliyopita. Vile vile dhahabu zina zaka, na wake zetu walilahi alhamd wengi wao wana madhahabu, sio dhahabu, dhahabu kwa makilo, zimetiwa ndani ya mabegi, zimefichwa chini ya vitanda na makabati. Zinatolewa zaka zake? Aljawab la, hasitolewi zaka zake. Milango haya ambayo ni muhimu na ni ya hatari katika maisha ya Muislamu, iwapo hato kuwa na tanabbuh na mazingatio juu ya masala haya, kesho utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya hapo kuna adhab, yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Adhabu nzito kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu kama hizo. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa ayuhal muslimun kusoma masala haya kama tutakavyoyaeleza katika msikiti huo bi mashiatillah ta'ala. Hapa kama nilivyowaambia tutaendelea na darsa ya fiqh, darsa ya tafsir surat Qaf kuhusiana na leo, kwa sababu ni darsa ya utangulizi na darsa ya ufunguzi. Tunataja masala mafupi bila ya kurefusha masala ya leo au siku ya leo, ili Waislamu wapate kuendelea na shughuli zao wengine, na ni darsa ya ufunguzi. Vile vile hatungependelea kurefusha sana katika mazungumzo ya leo. Leo tunataja kwa mnasaba wa kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani na mnasaba wa kufungua durus katika msikiti huu na msikiti mingine. Tunazungumzia au angazia nukta muhimu inayoambatana na mwezi wa Ramadhani, nayo ni tanbih as-saimin ala ba'dhi al-akhta', kuwatanabahisha waumini Waislamu waliofunga, sisi tulioko hapa, juu ya baadhi ya makosa yanayofanywa katika mwezi wa Ramadhani kufanywa na watu waliofunga. Mengine yanaweza kuwa ni makosa ya dhahir yanayojulikana, na mengine ni makosa ambayo Waislamu wanayafanya pengine hajui kwamba hilo ni kosa. Tukichukua masala haya tutagusia masala takriban 6 au 7 kwa sababu ya wakati, tuyazungumzie kwa kifupi, halafu tufunge darsa ya leo mpaka darsa itakayokuja bi mashiatillah. Masala ya kwanza tunayogusia katika hizi tambihat tunazozitaja ala baadhi al-akhta' alati yaqa fiha ba'd as-sa'imin. Tanbih ya kwanza
ni adamu alistihya min Allah haqq alhaya, ni kutokuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ya kisawasawa inayotakiwa. Hii ni miongoni mwa akhta na makosa ambayo wengi katika wale waliofunga wanaangukia ndani yake. Adamu alistihya min Allah, kutokuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haqq alhaya, haya ya kisawasawa. Hii haya inatakiwa kwa Muislamu kuwa nayo kila wakati, hapana shaka. Lakini fi siyam, wakati wa saum, alhaya'u akad. Wakati wa saum haya inakuwa inatakiwa kwa nguvu zaidi, inakokotezwa zaidi kuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa fi sunan at-Tirmidhi بسند صحيح عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، تومه صلى الله عليه وسلم siku nyingine aliwaambia sahaba zake, istahyu min Allah haqqa alhaya, kuweni na haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ya kisawasawa. Qalu, masahaba wakajibu wakasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna nastahi min Allah, sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi alhamd walhamdulillah, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba sahaba zake hawakuifahamu ile haya anayozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ufahamu wao wa haya sio ufahamu anaokusudia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal laysa dhak, sio haya hiyo ninayozungumzia mimi. Anasema man istahya min Allah haqqa alhaya, wa fi riwaya alistihya'u min Allah haqqa alhaya, kumonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya ya kisawasawa. An, jambo la kwanza, hisabu pamoja na mimi, an tahfadha ar-ra'sa wama hawa, ni uhifadhi kichwa chako, wama hawa, na yale yaliyokusanywa ndani ya kichwa. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya haya. Mtume alayhi salatu wasalam kwanza anasahihisha ufahamu wa masahaba wa haya. Pili, anatupa sisi Waislamu sote tulioko hapa mizani ya kujua, je, wewe wamstahi Mwenyezi Mungu au humstahi Mwenyezi Mungu? Chukua hii mizani, halafu kupitia na mizani hii utajua wamonea haya Mwenyezi Mungu au huna haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, mizani ya kwanza, an tahfadha ar-ra'sa wama hawa, hifadhi kichwa na yale yaliyomo ndani ya kichwa, yale yaliyobebwa ndani ya kichwa. Mambo mangapi yamebebwa ndani ya kichwa? Awalan al-aynan, thaniyan al-udhunan, thalithan al-shafatan, rabi'an al-lisan ma'a shafatayn, khamisan al-mukh. Haya yote hayo yamekusanywa ndani ya kichwa, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha Waislamu wayahifadhi. Hifadhi macho yako, watakikaniwa uhifadhi macho yako fi kulli waqtin wa fi kulli hin. Qala Allahu azza wa jalla fi surati an-nur al-aya الثالثة والآية 30 والحادية والثلاثين، قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهم. كلا وقت watakaniwa uhifadhi macho yako, lakini ma'a siyam akad, unapokuwa ndani ya siyam hifadhi macho yako zaidi, hifadhi macho yako zaidi. Ndio anapokutaka bwana Mtume alayhi salatu wasalam ufanye. Hiyo ni mizani ya kwanza, tahfadha ar-ra'sa wama hawa. Mizani ya kwanza, hal tastahi min Allah am la. Leo kuna watu wamefunga lakini mpaka ndani ya saum
bado yuangalia sinema za uchafu. Wa huwa saim, wa huwa saim ayuha almuslimun. Atafute pahali angalie cyber cafe, aingie. Na kwa vile Kenya hakuna proxy, sio kama mnajua proxy, watu wa IT wanajua proxy ni nini. Sheikh Tahir, nini proxy? Vizuizi vya kuzuia mambo ambayo hayatakiwi kuingia katika internet zisiingie. Nchi zingine wamejitahidi, wameweka proxy. Kenya hakuna proxy. Ndani ya nchi ya Kenya, ndani ya internet waweza kuangalia unachotaka kuangalia. Hakuna naye kuzuia, wala hakuna kinachozuia. Wala Waislamu hawajaandika application kuandikia CCK wazuie waweke proxy, hawajafanya. Lakini watoto wa Kiislamu wanaangalia leo, mpaka watoto wa skuli standard 7. Siku nyingine kaingia cyber cafe, nikaona watoto wawili darasa la 7. Niliwauliza darasa la ngapi, wakasema sisi darasa la 7. Wamekaa waangalia sinema ambazo au picha ambazo hawafai kuziangalia. Haram, sio wao wala si Muislamu. Lakini na masikitiko zaidi ni kwamba unaposikia kwamba hayo yanafanywa na Muislamu ambaye amefunga, mpaka wewe utastajabu, huyu amefunga nini? Tahfadh ar-ra's wama hawa, macho yazuie. Wako Waislamu leo akaa barazani wa huwa saim, lakini anayepita amshindikiza. Kila buibui linalopita alishindikiza, min ar-ra's ila al-qadamain, kichwa mpaka kwenye miguu chini. Na yule anayepita ikiwa hana adabu ndio afanye kusudi, ili huyu apate kuyakodoa yale macho zaidi. Buibui liinuliwe, au ni mguu au alikabe zaidi hivi, au ni mwili vile ulivyotengenezwa, na buibui vile lilivyokabwa, kama ilivyo mabuibui la madada zetu leo wa Kiislamu na ndugu zetu. Tena nikaambiwa kwamba haziji namna hiyo, buibui hizo zinakuja sawa sawa, halafu sisi wenyewe banati zetu ndio wanaozichukua kwenda kuzikaba pale katikati kwenye kiuno, zende zikashonwe ili kile kiuno kiwe sawa sawa na kiuno cha mwili wake aliovaa, kwa lengo la kuonesha mwili wake. Halafu apite mbele ya waume, iwe kama alivyomsema mshair, wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Kwa tabu kabisa ndio kama mtu anarudi nyumbani hawezi kupata usingizi, kisha ajiuliza kwa nini hii saum haijakuwa wija. Fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Saum inakuwa ni kizuizi dhidi al-maasi, ndio inaitwa wija. Hajiz, vipi itakuwa saum hajiz na wewe qad atlaqta basarak, macho yako umeyawacha huru? Hadha muharram في جميع الأيام وفي جميع الليالي، لكن حرمته في رمضان آكد. Ndio upate kuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika yale yaliyokusanywa na kichwa cha mwanadamu ni mdomo. Tizama Waislamu leo waliofunga, wangapi katika wao yaqauna fi a'radhi nas, wanabomoa, wanavunja, wanaharibu, wanatia dosari heshima na murua na shan na manzila za watu Waislamu, ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ameita hiyo ni arba riba, riba iliyo mbovu kabisa, kuishinda riba inayofanywa na benki leo. Riba mbovu kuliko hiyo, Mtume alayhi salatu wasalam anasema arba riba, riba iliyo mbovu kabisa ni Muislamu an yaqa'a fi irdi akhihi, ni kuichoma, kuiharibu, kuishukisha heshima na hadhi ya Muislamu mwenzake, kumzungumza vibaya heshima yake, yeye, mkewe, mtoto wake, dadake, babake, mamake. Arba riba, Mtume alayhi salatu wasalam anasema hadha muharram lakinahu fi shahri Ramadan akad, hurma yake inakuwa ni kubwa zaidi katika mwezi wa Ramadhani.
Madhara ya masala haya ayuha almuslimun ni kwamba haya inapofanywa na Muislamu anapokuwa amefunga, hakuweza kuuzuia ulimi wake na ghiba na namima na matusi na kadhib na zur na maneno mengine machafu kama hayo, athari yake na natija anna hadha yunqis min ajri siyam almuslim. Hapana shaka wala hayana khilaf masala hayo kwamba inashukisha na inapunguza thawabu ya siyam ya Muislamu, kama ambavyo saum, kama ambavyo sala Muislamu analipwa kulingana na kadiri fulani ya khushu', kadiri fulani ya tumanina, kadiri fulani ya unyenyekevu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith as-sahih, la yuthabu au la yu'jaru fiha illa ushruha au sub'uha au thumnuha. Vile vile siyam, sala Muislamu akisali akitoka, Mwenyezi Mungu anakulipa imma ushruha, moja katika 10 ya ile sala, au 2 katika 10, au 3 katika 10, au 9, kulingana na nini? Kulingana na khushu', kulingana na tumanina, kulingana na unyenyekevu umesimama vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawawezi kuwa sawa sawa yule aliyesimama min awwali salah min takbiratul ihram, moyo wake uko ndani ya Qur'an na uko ndani ya sala, na yule mwingine moyo wake uko katika container, ishapakiliwa au haijapakiliwa. Kipiga salamu pale pale atoa simu yohakikisha hii impakiliwa au haijapakiliwa. Mbona mimi nimeona kama impakiliwa? Ameona kwenye swala kama imepakiliwa container. Namna ulimwengu ulivyoingia katika mioyo ya Waislamu leo. Nataja container kwa njia ya mfano peke yake. Wale wana makontena hapa sijakaona labda tumewalenga, la, ni mathalan peke yake, maana nawaona baadhi yao wako hapo. Huu ni mfano peke yake tunapiga. Unaweza kuweka biashara nyingine yote pale ndani, kama ni duka, kama ni nini, kama kitu chochote unaweza kuweka kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Nini hikma ya dharul bay'? Nini hikma yake wacheni biashara? Ni Waislamu awachane na biashara, aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi salati al-jum'ah, ende akanyenyekee amombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuambia dharu, wacha biashara. Kwa hivyo nahi inakuwa